lakini dhima ya haya mafunzo ni kuwakumbusha maadili, lakini pia vile vile na utendaji kazi. Kwa yale ambayo yatafundishwa siku ya leo, naomba tuyatilie maanani ili yaweze kuleta mwelekeo ambao ni mzuri, ambao utaenda kutujenga sote kwa pamoja kama viongozi. Leo kama Mheshimiwa madiwani tumeanza mafunzo ya kuwawezesha madiwani katika utendaji kazi wao. Kwanza nishukuru sana kwenye hili kwa sababu haya mafunzo yataenda kuaksi ukweli wa kazi ya Mheshimiwa diwani kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Diwani atakuwa na uelewa mkubwa, anajua nini kazi yake na nini mipaka yake katika utekelezaji wa majukumu yake. Lakini inaenda kuchochea maendeleo kwa kiwango kikubwa. Waheshimiwa madiwani wanavyotoka hapa ndani ya siku hizi 3 watakuwa wameiva. Wanajua ni nini usimamizi wa fedha, nini uchochezi wa maendeleo na nini usimamizi wa rasilimali zingine kama hata ya misitu na mambo mengine yanofaa katika maeneo yao. Lakini tu sio katika maeneo, kwa sababu ziara hii inatoa semina, wanajua kwamba si tu wao kupigania kata zao, bali ni kupigania maslahi kiujumla ya halmashauri wanayoiongoza, kwa sababu ndio mamlaka ya nidhamu, lakini ndio wasimamizi wa rasilimali fedha ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ilikusudia kuendesha mafunzo haya ili kuwajengea uwezo madiwani waliochaguliwa. Kama unavyofahamu, taratibu za uchaguzi zinapomalizika kunakuwa kuna kuchaguliwa kwa madiwani wapya na pia madiwani wa zamani. Lakini kama unavyotambua, taratibu, sheria, kanuni za uendeshaji wa serikali za mitaa zimekuwa zikibadilika mara kwa mara. Kwa hiyo mazumuni ya kuweza kufanya mafunzo haya kwa waheshimiwa madiwani ni kuweza kuwajengea uwezo ili wafahamu wanavyofanya kazi katika serikali za mitaa wanapaswa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa serikali za mitaa. Kwa mfano, kwa madiwani wapya wanaweza wasijue ni namna gani ya mawasiliano kati ya wao na management ya halmashauri. Wengine wamekuwa wakichukua hatua za kukataa watumishi, wengine wamekuwa wakichukua hatua za kwenda moja kwa moja kwa wakuu wa idara, kwa maafisa, kuweza kupeleka miradi, kupeleka maombi ya utekelezaji wa miradi au kwenda katika masuala ya kukagua miradi pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo tunaamini kwamba endapo tutawafundisha waheshimiwa madiwani watazingatia zile taratibu za mawasiliano, taratibu za uendeshaji na usimamizi wa baraza la madiwani ambao ndio lasimamia halmashauri husika, na vile vile wataelewa namna gani wanapaswa kuwasimamia watumishi walipo katika halmashauri pamoja na katika kata zao, kwa maana wao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata katika maeneo yao. Kwa hiyo matarajio makubwa tunategemea kwamba waheshimiwa madiwani wakafanye kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa ambazo zinasimamia uendeshaji wa serikali za mitaa katika maeneo yao. Mimi natoa wito kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Kilosa ardhi yake inamilikiwa na vijiji. Na vijiji vimepewa mamlaka ya kuweza kuuza ardhi chini ya ekari 50. Kwa hiyo wafate zile taratibu. Mauziano ya ardhi yanavyofanyika lazima yathibitishwe au kuidhinishwa na mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo yale maombi yanapopokelewa yanachakatwa na baadaye yanapelekwa kwenye halmashauri kuu ya kijiji. Halmashauri kuu ya kijiji ndio mkutano mkuu wa kijiji unaofanya maamuzi ya mauziano ya ardhi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wajiepushe na kuuza ardhi pasipo kufuata utaratibu. Endapo tatokea mwekezaji anataka ardhi kubwa zaidi ya ekari 50, upo utaratibu. Kamishina wa ardhi atafanya utaratibu huo na kuweza kumilikisha ardhi mwekezaji katika eneo lake. Tukifanya hivyo tutaepusha migogoro ya ardhi katika maeneo yetu, na vile vile tutaepusha kuuza ardhi mara mbili, kwa sababu kama utauza kiongozi ardhi pasipo mkutano na baadaye mkutano ukaja kuidhinisha kumuuzia mtu ardhi, utaleta migogoro ya ardhi katika maeneo haya. Kimsingi tunashukuru kwa chuo hiki cha Hombolo kuwezesha mafunzo haya, na hasa ni muhimu sana kwa madiwani ambao wanaanza kazi zao. Lengo la mafunzo haya ni kuwezesha madiwani kuelewa wajibu wao, wanavyowajibika kufanya kazi zao na nini, kwa sababu hamna kazi yote ambayo inaweza kufanyika bila maelekezo. Kwa hiyo kwa kifupi haya tunaweza kusema ni kama ni mafunzo elekezi.